Kwingineko, polisi huko Isiolo wamewatia mbaroni wazazi waliomfanyia ukeketaji binti yao wa miezi sita katika eneo bunge la Isiolo Kaskazini. Mtoto huyo aliokolewa siku ya Jumanne na kupelekwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Isiolo. Kulingana na madaktari, ni kwamba mtoto huyo alijeruhiwa vibaya katika sehemu zake nyeti. Nimeweza kupata ripoti kwamba kuna mtoto wa miezi sita amekeketwa, na hilo limenistaajabisha kwa sababu mtoto wa miezi sita ni mtoto mdogo sana. Hata kama huwa tunapigania mambo ya FGM, hii imekuwa extreme kwetu, na ningeomba serikali iweze kuchukua hatua kwa mzazi ya huyo mtoto, kwa sababu miezi sita ni mtoto ambaye sasa anaweza poteza hata uhai na hata reproductive health yake itakuwa imeweza kuharibika. We want to send a very stern warning to those who think that they can practice this retrogressive culture, that the law is very clear. FGM has been outlawed in this country, and would not like anyone to participate or to do what they're doing at the moment.